Poa vipi? Safi. Katika safari yangu sikutegemea kama naweza kukutana na mwanamke mzuri kama hivi. Sisi kwa bahati. Ni bahati ya matembezi yangu ya jioni hivi leo. Haswa maeneo ya huko. Asante. Sikutegemea kukutana na mwanamke mzuri maeneo haya. Kumbe buza kuna wanawake wazuri hivi pia. Inaweza kuwa bahati kwangu huko. Bashiri. Labda. Jina lako nani? Naitwa Amne Fundi aka mwanamke wa buza. Amne Fundi. Hiyo ndo nimelishika zaidi, mwanamke wa buza. Yaani ukifika hapa buza, ukimuuliza mtoto mdogo pata hivi, namtaka Amne mwanamke wa buza unaleta paka nyumbani. Huyu hapo unanipata mimi. Nina bahati. Ah. Mimi naitwa Alhaji Adam. Tunaweza tukawa marafiki? Hata usijali. Kuhusu rafiki swala dogo ndo shida pesa yako. Urafiki unapatikana. Hiyo hela si tatizo. Kwa hiyo kubuza unaishi kwa Mpalange? Naishi kwa Mpalange. Vipi unaendaga kwa Mpalange? Kwa Mpalange. Kwa nini nauli shingapi? Si hizi 400-500 dadala? Mimi tutumia mpaka taxi. Au nani unaje ukiniangalia kwa nini? Wanaume kama nyinyi ndio tunawapenda mimi. Sitaki wanaume wa Kinondoni ukiwaambia kwa Mpalange wanaanza kufikiria kufanyaje. Watu kama nyinyi ndio wazuri. Asante. Sisi wanawake wa buza mpaka kwa Mpalange tufikirie. Ndio sasa mimi naanza leo leo. Vizuri. Naweza kutajua kwenu? Twende kupelekea hapo kwetu. Pana hata somba. Sipiki lakini. Ala ushinju. Mwanangu nimenasa. Yaani kama treni limefika Kigoma, sasa pale hakuna pa kuendelea. Bwana wewe. Labda dereva ambie bwana wewe tunakuamrisha sasa geuza leo, ilikeni ruda. Mimi mwenyewe wanawake wabuza kuoga sometime na watamani. Lakini tatizo vitendo vya nje vya mchezo ndio wananichanganya. Usije kufanya udowezi, yule shemeji yako tayari. Pale chanasa. Wanawake wabuza hawa kwenye mambo kama hayo, hawana matatizo. Ilala kwa kupoteza muda mwingi sana. Ilala. Kila mtu ya urojo kidogo kama Zanzibar. Shughuli zile. Unakandikwa, ukiruka huko umekandikwa. Kwa leo umekandikwa. Unaomba maji? Aya. Yangu ongea sana. Noa. Bana wewe, acha nikukimbie. Ha? Nikutoke kidogo. Una faida. Acha kugivu yote kwa shemeji yako. Hatari wewe. Bwana Haji. Una faida. Huyo Haji mbona anataka kunitamanisha sasa? Ila bwana kule vitendo vya kwa Mpalange. Mimi kukosa kwa Mpalange. Ningezama. Nimetoka zangu huko na kuja zangu hapa. Unanipia ke kaka njoo kaka njoo. Kaka njoo kaka njoo. He? Nimeacha hata kuna nini kumenya viazi kule. Kaka bwana, si napata mchumba. Wee, usiniambie dada. Mchumba tena danga. Unasema umepata nini dada? Mchumba. Wee. Utatulia wewe. Tena itanambia na kuja kwenu lete barua lepelepe lepelepe. Amimi mwanamke wa buza. Hatari. Yaani hapo unamaanisha kwamba sasa barua ni kuja kutolewa, sasa unapata mchumba, sasa bwana analeta barua na mimi kaka na vimba sasa. Tatizo mimi nitakapolewa mimi, vikoba mimi nitaviacha wapi? Vigodoro, visingeli, shughuli mama zote nitamwachia, atakubali mimi nifanye mambo hayo yote. Kwani kutolea kitu gani? Kuolewa kitu gani? Usikike sasa. Kuolewa ni sheria. Kuzani majaliwa. Unaolewa. Taweza kukaa ndani kupika wa ugali kweli? Hilo ndo tatizo. Unatulia. Unatulia kabisa upata mmeo. Yupoje kwanza ni nzuri. Wewe unanionaje kwa mama yako? Eh?
nimeleta kitu iko nataka kina Mwajuma kina Asha watu wamshangae. Sio balai. Sasa dadangu tuache mambo yote. Tuache matatizo yote. Tuongee kitu cha msingi. Je, anaela au anafanya kazi gani? Tuna mbeja mwanaume hapa ndani. Sisi tunapika dagaa. Naye huko anatoka na fuko lake amebeba nyanya chungu na bamia. Sasa anakuwa amefanya nini? Dagaa na nyanya chungu na bamia kwenye simu tu yale yale. Sasa hapo kwenye kazi hapo kanupitia. Eh, mimi hata si kazi yake mimi nimekutana tu kanipenda. Sisi nimependa sisi sijapenda hata siri. Awe na hela hata nikikaa hivi na vimba. Shemeji. Wela yu anakambia what is this? Naambia let's go. Tunaishi. Wewe kaka tatizo napenda slope way. Hii. Wewe dadangu vipi? Hii unadhani kuna mtu apende vitu vizuri? Kuna mtu anapenda vitu vibovu? Wewe. Tantegemea mimi pakali? Niende huko nikachambe watu, nikagombane watu, nikakope vikoba, nikazulumu watu, michezo ndo tegemea yule. Sasa kwa taarifa yako mimi naolewa na naondoka, shauri yako. Utajijua mwenyewe. Shauri, shauri yako. Fanya mpango tujue kama ana hela. Baba ndio shuga. Hapa alipo nimeita barua na zina kule. Upo. Hivi ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Shoga yangu niko mimi na wewe wawili tunaongea hapa. Kuna mwingine anaongea zaidi yako? Nakwambia wewe nimepata mchumba bibi na wewe ndio shoga. Sio utakileta kitu gani sijui nini kifagio wewe sijui nini. Hivi umesikia wapi sio anakwabuza tunaolewa? Eh? Maana yake mimi sijawahi kusikia wanakwabuza kama sisi tukaolewa. Au shoga yangu ndo mzuri sana au? Mimi sijaolewa. Na rafiki zetu wote hawajaolewa. Kwaenda kwa sichama. Eh? Na kama shoga wangu utawakoloa kwenye kundi letu baba haupo. Eh? Eh kama ulivyosikia. Kwa hiyo kabisa umenitoa kwetu huko umenipigia simu kwa sababu eti mimi nataka kuolewa. Ukiolewa kitu gani? Tangoni siku kundi letu tunaolewa. Au unataka kutusaliti chama? Naanzaje kwa mfano kwa saliti chama wangu? Chama hawana na lisaliti vipi? Sasa sikia kwanza. Katika mawili hapo tuchagua mmoja. Kuolewa na sisi anakuabuza. Upo. Kama mtu kajitokeza mle vyake unamchuna anamburuza anamkunguta. Unatupa kule. Sasa hivi nasema mimi nataka kuolewa. Mgeni wa ndoa au shoga yangu? Sikiza nikwambie. Kama unataka kuolewa, yani namaanisha sisi basi. Eh. Ubasi huo kwa sababu mimi nataka kuolewa. Mimi nile bwana yule nimekutana nao tunaanza kushobokea usini mambo na shangaa siku mbili tatu kaja nyumbani. Hivi mwenyewe kajishanga hivi mimi kweli mimi mwanamke abuza nitakaa kwenye ndoa? Nitaiweza ndoa? Nitakutoka hapa ndaka ndoki na jibu hili. Kama utakuolewa au upo na sisi. Maana sisi hatuwezi tukaa tu inwani kama wewe tujue shoga yetu umetusaliti au upo kwenye chama au upo mambo yetu anaiti mambo kwa mparangi mambo abuza. Watu wote kwanza anatujua. Imeje shoga yangu ndio kuolewa au wewe mgeni na shughuli? Shoga yangu hilo nini? Hilo lako kwa hapa mimi mwenyewe bado ninayumba. Ila hapa utafikiria kwa sababu hilo nalo neno kuacha nyinyi naanzaje kwa mfano? Nyinyi nitaishije? Kwa hapo Simba kwa yanga. Yaani nikwambia hapa nipo sijui mwanamke sijui mwanaume. Basi tuendeje jibu moja kwa? Kama kuna sisi au ndio kuolewa. Ila shoga yangu mimi na nyie kitu hiki. Damu yetu hii, chama letu hii, usiwaze usikose. Utalifikiria uswali. Basi sawa. Basi wala ndoa na mimi. Nipe mkono na basi. Jamani. Oh. Kuna watu na kazi zao. Ha? Yani, baby, nilikuwa nasikia tu. Buza, buza, buza. Kiboko huko. Baby, binti wewe. Wewe kweli fundi. Sasa baby. Asa kidogo tu hivyo leo ndo kwanza tunafunga ukurasa. Je, tukianza kukisoma hicho kitabu itakuwaje? Nasipati picha usiku ya kwenda kwa mpalange. Ah, sasa mwanangu naye hata una huruma. Nakwambia jamani nazimia, nazimia. Unaambia ah, ongezea 50 ziwe 150. Nakufa nakufa nikashtuka nikaanza kuangalia. Kumwangalia wana ukufa iko wapi? Na kupiga mapigugu sana mapigo ya moyo na kumwanga sema he, wenzetu anakufa. Pumzi ilikuwa inakata. Unaua mtu. Mwanangu. So, unajua nini baby? Kumbe kitu. Kwanza sio takubali. Nakubali kwa hivi kitaa. Fanya hivi.
Mikono kidogo hivi. Usije ukanitekenya. Ah, bwana, niache kutekenya ndani watu wazima, simtekenye nje. Sio problem. Ah, sawa. Ah, ya nini mimi? Kwa hii shughuli? Ah, mama, chukua. Usiondoke labda tukakae mpaka saa 11 hivi. Hiyo nimekaa naye masaa mawili tunakufa nazimia. Jengi kama saa yetu si nitakuwa. Kwa sababu nena. Ah, kwa hiyo. Ah. Oh. Hii ndio Musa. Asante Musa. Hapa ni bandiki ni maji vya moto ni oge. Jamali. Wewe unachekana na style. Hayo maki niite kuchekana na style. Hapana. Yaani kujisifu kote kule. Kumbe mwanamke mwenyewe amnefundi. Wao uzuri wa jina lake ndio mimi nivutia. Nikasema hapa mimi lazima nijiweke. Usipoona ya Musa, utastaajabu wa Firauni. Sasa wewe unacheka nini? Kama jina zuri ni kufurahisha kama nilivyonifurahisha mimi nilivyonivutia au unamjua sana? Hapana ndugu yangu. Mimi nilitarajia kwamba wewe ulivyotoka Ilala huko, ulivyokuja hapa Buza, ndugu yako hapa Buza nipo. Nilijua ungenitafuta, eh? Ungeniambia bwana ndugu yangu wewe. Mimi kukaa bachela tena siwezi. Nataka nipate mtu kidogo nioe, niishi naye, eh? Ili mimi sasa ndugu yako nijue tunaingia nyumba gani, tunatokea wapi, tunashuka wapi, tunapandisha wapi, eh? Kumbe mwenyewe tu umepita tutoroni kwa umekutana na mnefundi. Bwana wewe hapa kufundua yule. Mm. Mimi nataka huo ufundi wake. Maana sifa ni nyingi sana sema hata nataka mimi si mtu mwambao ndugu yangu Alhaji. Eh? Hii ni Buza. Na Buza inasifika moto humo. Hata wewe huko ulipopita huko umezisikia sifa za Buza. Hasa wanawake wa Buza sana huko kwa Mpalange huko. Hm? Huko sifa hizi zimeongezeka na mne ni sehemu moja ya sifa hizo. Sasa ndugu yangu jiandae kwenda kwa Mpalange. Yaani mimi nataka hivyo. Yaani mimi kama gari mimi mbaula mkasi chini mkasi juu. Kwenye mlima kwenye topi leo alifeli babu. Linatoboa popote tu. Ah, nauli yake sio kubwa. Ndogo tu, lakini kunahitaji moyo kwenda huko kwa Mpalange. Usije ukanijia na bukta hapa. Jasho linakutoka unatweta. Ndugu yangu, nipeleke kwa Mpalange saa hizi. Nikamwambia wewe bwana wewe, kuwa makini bwana wewe. Nikwambie kitu. Nyinyi wanaume wabuza pia mna matatizo. Hao wanawake mnawakosea. Matokeo ya siku mnawalaumu wao. Yaani hamtazami kwamba mmejikwaa wapi ukina kuanguka. Unalaumu pale kuangukia. Nini hamuwabembelezi? Wanawake hataki kubembelezwa. Hata angekuwa mbabe kiasi gani, hata angekuwa mtemi kiasi gani. Ndio mnaweza mkahisi kama watemi, wana wasio wanapenda ugomvi ugomvi, lakini hawapewi maneno ya faraja wabembelezwe. Akibembelezwa akinyenyekewa, anaridhia na kuwa maridhawa. Unaendelea na kiustarabu mpaka watoto wanashangaa kwamba huyu sio yule alikuwa mkofi huyu. Sasa ndugu yangu huko kubembeleza bembeleza huko. Hmm? Kubembeleza bembeleza kunaendana na masuala ya kulialia. Ah, talia sana. Lazima nimlilie vizuri kabisa. Nilie jozi hili kama si hapa. Eh, mama una nini mama? Mimi mzee wako mnyonge, tulizana na mimi. Ah, wewe kwenye unajua kwenye hiyo sekta. Sasa kwenye kulia kwako isiye kama vile mkata kitunguu. Yeye ndo anakikata kitunguu. Bila kitunguu kulia, analia yeye. Ya, ndugu yangu nakwambia usiwe kama kitunguu. Unamrai anapoa tu wewe. Asiye kujua kurai sio mjumbe wa mapenzi. Yaani kitunguu mwenye ndo anakikata pam pam. Unakata kitunguu lakini unalia wewe. Kuwa makini ndugu yangu bwana. Mimi niko makini. Ndio. Sasa kuna kitu kingine. Naamini wewe ni rafiki yangu. Na upendi kuniangusha. Na wewe ndo mwenyeji wangu. Hauwezi kuniangusha. Wiki hii mwishoni nataka ubeleke barua ya Musa. Wewe ndugu yangu, barua na Buza wapi na wapi bwana Alhaji? Eh? Unataka kupoteza muda wako bure tu. Ndio nataka nioe sasa na mshenga ndio wewe. Hapana namna. Unanipa dhahama hiyo kubwa? Hapana, hapana. Wewe umesoma Qur'ani bwana, hapana. Mimi nataka uwe mshenga, kubali tu hilo.
Ndio nataka ndugu yangu. Yaani hamna ujinsi tu upeleke wewe ndio mshanga wangu. Upeleke barua pale. Mimi nipate ruksa ya kuoa. Sawa? Kwa sababu hilo ni jambo la kheri. Na mimi nitaipeleka hiyo barua kwa sababu Mungu alishasema kwamba mtu yoyote anayelipinga jambo la kheri huyo pia ni kama shetani tu. Sasa mimi ushetani siutaki. Sawa. Mimi kazi yangu sikupeleka tu barua. Naam. Lakini ndugu yangu, kuwa makini. Utanyonyogeka. Maana yake amne yule atakuja atakata atafumua atakata utanyonyogeka. Hata siku moja nikwambie kitu. Hata atokee bouncer kubwa tulu sisi wote wafupi. Mlangoni hapa hapiti. Yaani huyu 40 feet. Limekuja pale na miasira yake imepanda. Wewe jinyenyekeze tu. Wewe bwana mkubwa, utapiga wapi katika mwili huu? Ngumi yako moja waweza hata kutoboa. Unajilegeza, unanywea, haezi kukupiga, ni aibu kwake. Sawa, lakini hata anapiga mgonjwa. Sawa ndugu yangu, tambua huku ni buza na sasa hapa kwa mpalange mpalange huko bondeni. Huko niliko enda. Ah, huko. Baby hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo nikukaribisha sana sana sana. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani kwangu. Hii ni nyumba ya urithi lakini kwa bahati nzuri mimi nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo kabla baba hajakufa aliniandikisha kabisa bwana nyumba yako, Mr. mtoto wa nje, sina nini, kupa kwako hapa. Mimi zamani nilikuwa nikiishi Ilala. Nikaa sana sana Ilala. Sasa nilipoona mzee ameondoka huku kwa sababu basi bora nije nitunze cha kwangu. Nyumba za kupanga sio nzuri. Unajua tena eh? Kwa hiyo baby hapa unaishi peke yako nje? Hapa mimi naishi peke yangu. Isipokuwa wanakuja wanagonga gonga hapa. Napata chumba cha kupanga sio nini. Ila sasa mimi sitaki, najua usumbufu wa baadhi ya wapanga wanakuja kupanga katika nyumba. Unaacha kufanya kazi zangu mimi nashindwa kwenda kazini labda nianze kufuatilia labda deni la umeme, una deni sijui la nini. Sasa nikasema haya mambo hapana. Kwa kuwa mwenyewe najimudu najiweza nitaishi peke yangu. Sasa nikwambie kitu. Hapo baby ndio ulifanya la maana. Maana wapangaji wabuza paswa kichwa. Unajua paswa kichwa? Hapo kitaka umwingize kufagia tu anake asubuhi aje kufagia. Vikanga hapa vifuani majumbani. Paka nikija mimi mwenyewe humu ndani. Ndio utapangisha watanyooka. Ndio maana acha kwa mama mwenye nyumba. Acha. Hatari. Sasa utakapowapangisha utaweza kulipa kodi mtihani usiniambie hiyo umeme. Ye! Naweza mkashikana ngumi. Ndio maana nyumba nakuachia hii uje uishi kwa mke wangu tuoane ukae hapa maisha yaendelee. Najua wewe unaweza kuwasimamia ukawamudu. Mimi nitakuwa na mambo mengine ya kazini. Kwa hiyo kawamudu bana yeye sikiliza. Nimekuja hapa kuna bili hujalipa ya maji. Nimekuja hapa kuna bili ya umeme hujalipa. Au kodi umpitisha miezi mitatu miezi sita hujalipa. Tunaomba kodi yetu. Sio naomba, nataka. Nataka. Una ama. Asante. Ndio uzuri wako. Ndio uzuri wako. Wewe na hivyo jinsi ulivyo huwezi. Subiri nikishakuwa mimi mama mwenye nyumba huko ndani nitawale ndio upangishe. Baby. Yote tunaongea kila siku najiuliza mimi nishakwambia mwanzo sina kazi sina basi ninachojua mimi kucheza mikoba mikopo ndo maisha yangu naendesha inaendesha kiujanja ujanja tu sina bwana amana sina mume wa faida hivi nilivyokupata wewe ndo nataka nijue hivi unafanya kazi gani unataka kujua mimi ni mfanyakazi wa benki ya rabbi Mungu anipe nini mimi kila siku ni kwa najiuliza nimefelia wapi. Kumbe bado Mungu anani ananionyesha njia. Nimempata mume mfanya kazi benki. Watanionaje mie? Watanijua buza hii. Mwili utaingia. Mara kula naona asubuhi uhakika, mchana uhakika, usiku uhakika. Wale wote wanondai mimi madeni tete bye bye. Kama unakunywa bia mama utakoga mapipa kwa mapipa. Hizo tena? Hata tatu kwa siku. Mimi nina kiwanda na mimi. Asante. Sasa subiri niende. Baadaye manake sasa hivi kuna mtu tu atakuwa ananisubiri nyumbani. Nitakuja baadaye. Naomba unitunzie heshima yako. Mie tena na wewe. Fanya kazi benki na anzaje kukuweka. Ah kwa heri. Haya baby. Nakutegemea.
Nipe changu kisepe hapa natosha. Nipe nisepe na niangalia nini unijui hapa? Sina kusindikiza hadi nyumbani pale. Kuanzia leo mwanzo na mwisho kufika pale kwetu. Nishakwambia nataka kuolewa. Nipe changu nisepe mambo asiwe mengi. Vipi mbona sikuelewi? Asante. Ila katika wanaume zangu wote wewe ndo unanipa ujira mkubwa, kazi ninofanya ndaga hata ifanani na ile. Hapo mimi nakugea hizo bado nalalamika tu. Kwa kazi gani hasa unanipa wewe? Bali mimi ninajichosha tu majasho. Maana nini shakwambia mwili mkubwa punguza mwili. Nini mimi siko tofauti na wanaume vinodoni naona wewe? Shughuli zote ninakugea mimi mzee. Bado tu bado nalalamika. Shughuli gani babu kwa shughuli hiyo kuiwa hata sikuelewi. Nishazoea kukua kienyeji wewe na kuonaka kukua madoli sikuelewi unalaza. Kazi zote mimi nakugea hizo kazi zote hizo. Mimi ushatunifananisha na mdoli tena. Sawa, basi mimi naondoka zangu. Kama umenifanya hivyo, sawa mimi naondoka zangu. Kwa hiyo Mungu akipenda bwana. Ya mwanangu mimi nakupenda sana, ila kama wakati mwingine unaona kuna shida zingine zinatokea usipate tabu. Kama unaona homa inakunyemelea, kichwa kinauma au ndio tumbo linaanza kuuma au umeenda chooni ukitaka kushusha vitu vinafanya ha vinarudi, dawa yake ni moja, kata miuno. Ukikata miuno basi kama kuna kichwa pale kinaanza kupoa, kama kuna haja ilikuwa inasumbua inaanza yenyewe inaanza kuporomoka. Miuno ni dawa, miuno ni dawa. Kakangu yako kali. Eh? Sijawahi kuisikia. Ndio kwanza naisikia kwako. Hata natokeza kule naona hiyo miuno. Ah, nimekashawishi, kashawishi. Unaona vitu? Eh, vinatemka. Kila niko kati ya kidogo nikupe. Wewe soma mimi kakaako. Ah, kidogo Mungu katujalia. Basi sasa kwa. Tunamkumbuka mchumba wangu. Si mchumba wako? Eh, sijajua kazi yake kaka. Meneja wa ba? Ah. Hey, bibi, meneja wa benki kaka. Meneja wa benki? Yeah. Usiniambie amne fundi. Zote laa zinakuja kwenye laa. Umeona? Haya sasa ndio la muhimu. Sasa huyo ndio usemeye kama anafanya kazi benki. Unasema nini dada? Meneja kaka. Haya. Meneja wa benki kaka. Sasa haya mambo ndio uko nataka. Yaani hao mambo ndio kwa nataka. Sio unaenda shemeji huko ajulikane anafanya kazi gani. Hao ndio tunataka. Sasa tunatulia. Unaleta hapa shemeji kidogo watu tunavimba. Eh, unavimba unajidai. Sasa hao ndio mambo. Huyo ndio shemeji benki. Kaka. Mm. Ushaanza. Wewe kupenda sio kuweka kaka. Sasa hapo umepatia. Na benki ukitaka kujua kama kuna umuhimu watu wanapanga foleni. Au kulupuki. Sasa hiyo ndo huo ndo shemeji huo. Achekea mwenyewe. Achekea. Unaona wewe ndo unaondoka. Shauria. Eh, wewe unaongea nini wewe? Unaongea kitu gani? Hapo ndo sawa. Unaita meneja mwenye akili, meneja wa benki. Unaona na meneja wa benki. Eh, dada na meneja wa benki. Sasa hapa nifanyeje? Ah, si uhakika. Ngoja nikakope kama 200 hivi. Ni shemeji huko.
Mbona niangalie mwa unandaishinda bado? Ah, deni shilingi 7 tu. Unitiki kabisa kukusawe. Usijali, sio na shaka. Kesho hata usije sisi. Ah. Ah, sawa. Unajua dada yangu, mimi ndo kaka yako na mimi ndo dada yako. Eh, sawa. Situko wawili na yeye mwenyewe ndo kaita kaka au dada na maisha yakaendelea. Yote sawa. Sasa mimi nilikuwa na kitu kimoja. Nilikuwa naomba uwe na msimamo kwa sababu wewe sasa hizi ni dada mwenye heshima zako. Sasa mimi nilikuwa na hii moja. Mimi kama tukizungumzia ni gari, wewe ni kama Bugatti. Umeona dada? Umeona eh? Sasa mimi nilikuwa na ombi moja. Hivi vibwana vyako vidogo vidogo hivi vya pembeni hivi kina Asmani Asmani hivi kina Kisesa Kisesa. Achana navyo. Hivi shando hivi vinaendesha pikipiki imekaa hivi ndala imekaa kama ndio kudondoka. Jina kusaidia nini vile? Vinapenda dai waka kama kuliko hata maisha yao. Achana navyo. Tuna na bwana mmoja bwana dada jamani. Nataka nikwambie kitu. Katika maisha yangu kutulia na mwanamume huyu siwezi. Oh oh. Nisha soya ni dange kakaangu, leo niko na huyu, kesho na yule, kesho kutwa na yule, leo nitulie na mwanamume mmoja. Kisa nataka nini ndoa? Aka! Jamani, mimi nijua labda yule mpenzi wangu tu Badrina ndo hawezi kutulia na mwanamume mmoja. Kumbe hata yeye dadangu? Siwezi. Aya. Hii kazi. Wakati mimi mwenyewe hapa, nimeacha kazi ya viwandani. Kwanza mimi mpaka jioni nanengeneka tu. Sasa mimi nikaona niachane navyo. Muona kwa sababu nyumbani tuna uhakika. Heshima ipo. Ugogo tunakula. Muona tukua tunakula pilau kila mwaka mpya, lakini sasa kila Jumapili tunakula pilau. Na kuyo. Pilau kuyo. Sasa wewe unadhani mimi nimeacha kazi kwa sababu ya hiyo? Alafu unaniambia uweze kutulia na mwanaume mmoja. Hivi kaka una akili kabisa kichwani kwako siko timamu? Eh? Eh? Ukaache kazi kwa kumtegemea shemeji. Kwa leo mimi na wewe tukiacha tunaachika wote kweli? Hivyo ni dada una akili kweli wewe? Nikuulize swali. Unafanya kazi kwa sababu ya nini? Upate pesa. Sasa hela ipo kwa nini ufanye kazi? Kwa hiyo hela yenyewe utegemea shemeji? Sasa je? Nasema hivi, hapa ni mwanaume huyu mmoja. Yaani hapa tukatolewa. Na hivyo ndo mimi sitaki wewe uone ukaje mwanamke utulie na wewe. Sikiza kwambie. Yule unamtegemea wewe alifanya kazi akapata pesa na ana pesa. Leo hii ukae tu hapa nyumbani ngii utegemee kutafuta pesa. Shauri yako. Mimi nishakwambia kutulia siwezi. Na kazi utafute ufanye upate hela yako. Ule ndio uhakika bwana. Tunaangalia familia inaishi vizuri. Unajua shemeji 5000. Yaani kaka hapa mna hakika wala itima. Tafuta kazi ufanye. Mimi kutulia na mwanamume mmoja siwezi. Nishazoea kudanga. Tafuta tu kazi aishi. Naam. Ah, ndugu yangu bwana Masantu wa fundi. Ndio. Mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha sehemu yako. Ndio. Halo ndo maisha yetu. Sasa bila shaka mimi unanifahamu vizuri kabisa. Yaani wewe nakufahamu aswa bwana njenje. Yaani wewe njenje nakujua vilivyo. Yaani wewe utaniambia nini hapa boza? Wewe nakujua vilivyo. Hebu ni emleta kaifa kwanza. Sasa kwenye kikao hiki kwa sasa mimi cheo changu ni mshenga. Sawa. Nime mzigo. Unapokea kabisa maana si nkaga hili. Hiyo ni barua nimetumwa na Al-Haji. Oh, Al-Haji. Sawa. Eh, hey, hapo mambo ya heli ya bwana. Tunamposa mdogo wako 4 fundi. Sawa sawa. Oh, kwa hiyo ni posa na tumeweka na hela. Sawa. Unajua wewe kwenye masuala ya hela ndio. Hilo bwana njenje ndio jambo la hela. Unakaa tunafanya mambo ya maana.
Hayo ndio mambo ya maana na hapa imefika. Jambo la ndoa ni jambo ambalo Mungu na malaika wake na binadamu tunafurahi, ndio maana tunapika maubwabwa. Eh, tunaweka wengine, tunafika mbali, tunaweka vigodoro. Watu wanamwaga radhi. Hii jambo la heri bwana. Sasa bana, kama ulivyosema mwenyewe, hili jambo ni la heri sana. Ndio, ndio. Na bibi ya mne mdogo wako ambaye wewe kwa sasa unachukua nafasi ya mzazi wake wewe. Yaani mimi mami ya mne mimi ndo kakaake. Na yeye mimi anaweza kaniita hata dada wakati mwingine. Nikaitikia tu yes kwa sababu unajua tuko wawili, anaweza kujichanganya na dada. Nikasema poa tu. Si maisha yanaenda. Yeye si ndugu yangu. Sasa mimi kwa sisi ni majamaa hapa mtaani tunafahamiana. Ndio. Kwa sababu na hii ni barua na humo tumeweka pesa. Sasa nilikuwa nataka nikusii kidogo. Kwa kuwa wewe amne ni mdogo wako na kwa sasa unachukua nafasi ya mzazi wake, basi nilikuwa naomba kaa na binti yako. Zungumza naye kwa sababu mimi ninachotaka ili jambo la kheri liishe kwa kheri hivi hivi. Mambo ya heri siku zote lazima yaishe kwa heri, ni kweli yaishe kwa shari. Hii ni heri. Ndio maana hata wazungu wenyewe vitu kama hivi vya heri wanaviita wenyewe kwa lugha yao ni intro. Intro. Mwana mwana. Wana intro kwa sababu ni vitu ambavyo vina hele iliyokuwa na undani zaidi, yenye kitu chenye furaha zaidi. Sasa hili jambo mimi nina mashaka nalo. Nina hisi mwisho wake hili jambo sio mzuri kwa sababu hata mimi kuleta hii barua hii nimekuja nayo hapa kishingo upande. Kuleta barua kwa shingo upande. Zamani waliimba huko Sasa lakini nikasema kwa sababu mambo ya kheri haya, basi tunipeleke barua hii tuone mwisho wake ni nini. Sasa kwa kuwa sisi ni ndugu, mwambie jambo la ndoa hili ni jambo la kheri. Atulie bibi ya mne, jamani atulie. Haya maswala ya kushuka kwa mpalange na maswala ya kudamshi damshi, haya kudamshi kila siku, kope nywi za bandia, kucha za bandia, sijui midomo anatia kungu, si mama dude gani, apunguze. Tutakuja kutafutana lawama. Tena mimi mshenga mimi mshenga ndo nitakuwa kwenye wakati mgumu. Ila una akili kwa wewe? Unakuuliza una akili wewe bwana njenje? Ina maana wewe umetumwa huko kuleta barua. Sawa, barua imefika. Lakini sasa unaanza maneno. Ina maana wewe umekuja kufunda sasa. Ni wewe sasa unamfunda dada yangu. Mambo sio ya kudamu sisi ni yanakuhusu nini? Wewe kazi yako ni moja tu. Wewe ni forklift. Ulishafikisha mzigo, basi fuata mzigo mwingine. Sio kuongea maneno mengine ya kuhusu. Acha mambo yako wewe. Unajua nilivyokuwa naambiwa tu bwana Masantula amepona ule uchizi, nikawa naamini. Kumbe bado na matatizo ya kupandwa na kushuka. Sasa mimi huko tusifiki. Mimi ni mshenga. Na mshenga naye siku zote, mshenga ni kwaadi tu. Lakini mimi kwaadi mimi Mungu ananijua. Wewe unasema nini wewe? Wewe. Jifanye mwezi mchanga. Utarudisha hela hiyo. Haya. Isome kwa makini na uielewe. Nisome wewe, unajua wewe nenda huko bwana. Wewe unatambia jambo. Abasi kama leo unaona mabarua ni kazi na una akili. Ah, nenda kapando na akili. Tu unakuja wewe mzima yako. Wewe acha watu tu enjoy tu na manage. This is bank bwana. Bank. Sasa wewe kama wewe ni tai unasubiri kuja kufunguliwa na benki kuu ijaruhusu, utasubiri sana. Kuja ukata utepe. Utachelewa sana huko. Hapa tunaishi. Manager bwana. Dadangu, naona kabisa mambo yanazidi kwenda. Mambo yanazidi kunyoka. Vitu vinajionyesha line kwamba muonekano wa mbele ni sherehe. Mambo yanasogea, naona kabisa dada anaolewa, dada huyo. Hapa ninapokuambia barua ishafika, nimeikamata, ipo ndani. Sema nimeogopa kufungua. Lazima nini? Hii kitu hii sio kuruka. Lazima shangazi awepo. Baba mkubwa awepo. Wote tusome baska. Dada, unafunguaje? Barua kama barua inahitaji tushirikishe familia. Hivi kaka, siku hizi mambo kidijitali mpaka umshirikishe shangazi, mjomba, bibi, babu, wote ya nini wakati tunaishi mimi na wewe hapa? Kisheria lazima watu wazima waepo kidogo, basi yachukua barua pale nafukuliwa. Sasa ndio inasomwa, we inasomwa pale, mambo yanaenda sawa.
Mali yako shingapi? Fana taja laki moja. Laki moja? Unapigwa dobu, eh? Mwombe, laki moja ya nini? Mwombe taja shingapi? Mali milioni kumi. Eh? Eh. Milioni moja mbili, paka kumi? Eh. Uone la nyingi yu. Mwana kutu ya kawaida, mwili wake mkubwa uwe na mana ana uwezo mkubwa mtu anayefanya benki. Yini anakuwa na uwezo wa kuwa na pesa. Unataka sasa milioni moja? Eh? Baraka asma, naongeza tatu. Kwa upale ndiko utaje kumi, ukitaja kumi. Nia naongeza kama tano hivi, au kumi, kwa unakuwa kama ishirini. Milioni ishirini? Eh. Amne nini? Hala. Mwanamke mimi wabuza niwe kwa milioni ishirini kaka? So kweli. Ndio hivyo. Kwanza umeona barua? Umeona barua? Barua imetuna dada. Barua imetuna ni kama ng'ombe kafia kwenye maji basi ametolewa tumbo mwingi wangu. Sasa kaka. Ombe kitu. Hiyo izoea kwenye barua. Tuifungue yenyewe tusome maana kaka mimi hapa. Nina maneno. Ndio vikoba. Nadaiwa mchezo, nadaiwa play difika yote. Ah, tuizoe mimi na yeye ila kanima deni. Wewe, sisi tujazaliwa kama dubu. Kwamba eti mnanikuta tu pio na kanambia kumbwe. Adoyo, amna. Sisi hata kama ani hata hatuna akili. Lakini afadhali kidogo tunawaita wenye akili wenzetu. Wanaweka pale mbona wakubwa. Na maana sisi tuna familia. Chambu kinyesi, tulia. Tulia hivyo hivyo. Wakija tunaweka mambo sawa. Usiwe na haraka. Vitu vinakuja taratibu. Vyenye. Vyenye najiona yule masatura kwenye starlet. Kwa hiyo baby. Kama tatizo lako wewe mzinguaji. Mzinguaji kivipi sasa? Yaani tatizo lako wewe mzinguaji. Mida ikifika nataka nini na nikikute changu. Nisipo kikuta changu, nitakacho kufanyia leo. Wewe mwenyewe si unajua bwana mambo yangu. Utajuta. Wewe unakuwa na haraka kama hivyo, eh? Watu na pesa zetu bwana, eh? Kuna kama hivyo, eh? Uko chini ya ulinzi. Wewe kijana wewe. Haya, na wewe ndugu yangu, kulikoni saizi kwenye huu ndimu hapa na kijamaa kile kinakushikashika kiuno. Akati wewe ni mchumba wa mtu na sisi posa kwenu tumeshaleta, eh? Na mimi ni mshenga wako. Na wewe ni bosi wangu, bila wewe mimi kaza ushenga nisingeipata. Inakuhusu nini kunikuta mimi na yule mwanamume? Inanihusu nini? Sasa ninachokiona hapa, mnanipa kazi hizo mbili. Niwe mshenga na mchungaji. Yaani kila unapopita niwe nakuchunga. Kila unapopita mimi kiukweli mimi kazi itanishinda sasa. Lazima ikushinde kwa umbea wako. Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi kunichunguza, nisikilize. Kwa mshenga wangu basi jao ndo we trafiki au polisi kunifuatilia mimi. Utaniweza wapi? Afu mimi nakushangaa. Wewe mwenyewe si mtoto wa kiume. Tena uko lijali, unakaa unanilinda mimi au unamlinda mtoto wa kiume wenzio? Hivi kweli? Wewe kama mwenyewe uko vizuri, kama uko fresh toa hela tunamziga mimi. Mtume. Wewe mimi unanivunjia heshima. Mimi ni mshenga wako ndio utapata lana. Kuvunjia adabu hiyo vipi babu kama una hela njoo tule. Mimi ndio mshenga wako, wewe amna wewe. Wewe amne. Amne. Jamani kwa mpalange huku buza kufai kumbe. Sio niruke naye. Kwa sababu naye mshenga sijanyeka unavoniona. Lakini hadi mimi ndugu yangu yule. Wewe amne. Mimi nimekuja hapa bwana. Nimekuja kwa jambo moja tu. Nimekuja kumuulizia Amne. Amne. Eh. Wewe unamuulizia Amne kama nani? Mimi Amne mtu wangu. Mtu wako. Eh. Kwani wewe unajua kama mimi shemeji yako? Shemeji yangu? Tena swala la kuita shemeji kwa dada yangu, sitaki kusikia hilo swala. Mimi shemeji yako. Tulia. Nakwambia usiyokuita tena shemeji. Hata wao vijibona vyake huko, vikina Ali Kinyata, sio vikina Kicholo, sio vikina Aidi, sio vikina nani huko. No. Yani hapa ni mwendo wa muda wote. Kwa swala la kufikiria swala Amne, futa wazo. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaona watu kula vile 2000 vyangu, mara 5000, mara 10000. Mara 20000. Nimepiga hesabu shilingi 40000. Wewe nani anakula? Sulikuwa unaona watu. Nani unakula 20000. Nani akupe? 2000. Nani akupe? Nani akupe hela? Nani akupe hela?
Yani na maana wewe ulipokuwa unakuja kunyata nyata hapa nyumbani, unajui kama huu uwanja unalipiwa kwa mwaka na imethibitishwa kabisa kiserikali inalipiwa. Hii uwanja unalipiwa. Wewe unajua unakuja unakanyaga bure tu hapa kuja kunyata nyata dada yangu eh? Sasa nikwambie kitu. Kama unataka kunigia hela yangu, mimi naondoka na wewe leo. Unasema nini wewe? Unaondoka na wewe. Unaleta uboya wewe. Unasema shingapi madai? Nimepiga hesabu jumla 40,000. Ah. Na shemeji yangu wewe ng'ombe. Shemeji yangu ana hela, mbona ana ndogo tu unaweza kutokongezewa kapata 60,000. Sasa nakwambia hivi, shemeji yangu mimi ana mali. Mtoto anaolewa sehemu nzuri, dada anashikika, dada anapikika. Ana yuko sehemu yenye mali, pochimene, umate ngawila. Kama utaki kutoa hela yangu, bwana unaondoka na wewe hapa. Twende ukachukua hela yako kwa shemeji. Inuka sasa twende. Twende. Mbona uinuki? Wewe mbona uinuki? Kama yeye. Ah, usiwe. Twende. Usiwe. Inuka. Ah, inuka. Tulia. Ah, inuka twende. Mimi nashika na watu wenye hela. Twende, inuka twende, inuka bana. Twende. Twende. Mimi nashika na watu wenye hela. Wewe na nani? Nazingua bana. Mimi nashika na mtu kama wenyewe mnanipea kama Tulia. Vipi mwana unapiga tu makelele bwana wewe? Unanichukulia poa? Nakuuliza unanichukulia poa? Unajua langu bwana. Unanichukulia poa? Shemeji, nini shida? Usuru. Tipu atetema ile inakuja anakuja letea mambo ya ajabu hapo. Kuna nini? Mtu mwenyewe anauza mapupu shemeji. Bwana mdai langu huyo. Bwana wewe sababu ni nini? Mimi namdai langu huyo bwana. Ndio shilingi 2000 mfuate paka huko. Unamsumsuma baba yako? Namdai shilingi 40,000 huyo. Shemeji umekunywa supu shilingi 40,000? Hamna bwana, ndai 60,000 achana. Ana ndai 60,000. Kidele vidogo tu hivi bwana, achana na huyo, anatumbua sana bwana. Mpe tu 60,000 yake bwana. Na mdashi shilingi 40,000 huyo. Sasa nyinyi watu mnanichanganya. Huyu mwana anasema shilingi 40,000, wala wewe useme shilingi 60,000. Sasa mkweli yuko wapi? Unadai shilingi ngapi? Na mdashi shilingi 60,000. Tunakwambia wewe akili huyo. Wewe hamna tega lekeche huyo. Lakini shemeji kweli, supu hiyo shilingi 60,000. Ulikuwa unalimbikiza kila siku unakunywa unaondoka unakunywa unaondoka. Hamna shemeji, nilikuwa nakula mapupu na changanya bandama na kolomeo na chapati bila. Watu na mashemeji zetu mjini wewe. Pata mambo. Ya watu na mashemeji zetu wewe. Wewe nini bwana wewe? Tupia pia makelele. Tu mwenyewe lake aondoke, sitaki na kesi. Sitaki maneno mongezi na mtu hela ndio hiyo. Sasa unazisabu zako? Shika bwana wewe. Mimi bwana. Tambaa sasa. Tambaa. Nashukuru bwana. Nashukuru bwana. Nashukuru nini? Kwa nashukuru wewe. Wewe, elfu ishirini hiyo. Nimewaita hapa. Una mazungumzo kidogo ya msingi na kujua vijana tukikutana kwenye maisha. Lazima tuzungumze mambo ya msingi na yenye busara. Sasa nashangaa wenzangu mmechachamaa, sura mmenuna. Tena wengine mmenivalia mpaka vijola vile vya kuchambana chambana vile. Eh? Sasa mimi sikutaki leo masuala ya kuchambana. Nataka tuongee kama vijana ili tuzungumze. Mimi nimwaita hapa ndugu zangu kuwauliza na tukae mambo haya tuyaweke sawa. Kwa sababu nyinyi wanawake wa Buza mna matatizo. Jiji zima hili nyinyi ni maarufu, nyie tu wanawake wa Buza. Ukienda Temeke, wanawake wa Buza. Tena mpaka Mwanza, nimekwenda Mwanza huko ni mwakuta huko. Wanawake wa Buza bwana, tena hasa kwa Mpalange. Hivi wanawake wa Buza dada zangu wana matatizo gani? Sasa nikirudi nitaitisha kikao kidogo na wanawake wa Buza. Kwao nimeanza. Ukienda Kinondoni, wanawake wa Buza. Nimepita mpaka kule Mbagala huko wapi ndani huko. Ukienda sio Kigamboni huko ndani unakutana na wanawake wa Buza. Sio wanawake wa Buza wafanya hivi. Sio wafanya hivi. Mbezi huko ndani huko sijui mamba mawili. Pia nyinyi sifa zenu zipo. Na hasa hii Buza ya kwa Mpalange imekuwa maarufu sana siku mbili hizi. Sasa nimewaita hapa ili tuyaeke sawa ya mambo.
Mfano wewe, wewe umeshatolewa barua. Na mume wako anakupenda, anakujali. Sasa achana na haya mambo tena. Kwa bahati mbaya ama nzuri mimi ndio mshenga wako. Na nilichochunguza huyu vinyele huyu. Huyu binti ndio anakufundisha wewe haya mambo. Sasa na wewe bibia tulia na wewe. Hizo kupita bahati. Na labda anaweza katokea hata mie nikitokea kufungia doa kaja mwingine kufunga ili maisha yaende mwanamke si sifa kubwa yake ni kufunga doa kuolewa labda nikuze wewe unanitafuta nini mtoto mwanamume mwenzio mimi sivyo umefunguka kote huko ujaona kumuita mbona mimi kuleta balizo sasa sikia nikwambie kama wewe kutuma mwambie kachelewa alafu mimi nimezaliwa buza nijulikane Tandale nijulikane wapi mimi wewe haku haya ni usu kabisa na leo mimi nimezaliwa buza kwa mpalanga sio kinondoni wala sio ilala ndio na itikadi yetu hapo mnaijua sasa hilo trailer kama umetumwa angalau kutuma kachelewa mimi aje nitumwa tena ukome tena ushika dabu yako mimi kweli mshenga huwa kazi yangu kutuma lakini kwa hili na usijamfundisha bali uneka zalo mamake tangaa tumbe kwa mamake akafundishwa upo kwa hivyo tumwa ushenga kwetu sisi ulituma ushenga mbia maambi ulete barua na uje kunifunda mimi ni kuninyosha katika mstari tunaweka haya mambo sawa sisi ni vijana jamani yako yako wewe uliweza kuweka sawa tena ninakwambia unikome unitue mtoto mwanamke mwenzako na mimi hebu subiri kwanza mimi nimeshakoma kabla tu nimefika hapa nimejipa tu ujasiri kuzungumza hema lakini nilishakoma si wazeni uweze kuta yani hichi kikao chote chotuita hapa ndo kutuambia upumbavu wako wewe Alafu sikuelewe hivi kama unadaliza mimi unanitaka unanitaka na kuuliza mimi mshenga wako unanivunjia heshima ushenga wewe ubongo sikiliza nikwambie kama unanitaka mimi hapo unipate umbea tu mwanamume mzima hivi shosti ile kitenge na shanga zikwapi tumvalishe hana haja kitenge hana haja shanga maana atatutia sasa hizo hizo nguo alizovaa hizo ndo tunazigeuka wewe koma wewe Shembali, wewe baki tu salama. Sasa mimi hapa mwenyeji bwana. Sawa, mengi tumeyazungumza. Kwa hiyo mimi nikutakie utulivu mwema, lakini yale yote tuliyozungumza ndugu yangu, tuyafanye kama yalivyo ili madi ile jambo liende liishe kwa amani. Unajua bwana Alhaji, mambo ya kheri haya yanatakiwa yaishe kwa kheri. Sasa mimi nikuambie, yale yote tuliyopanga, naomba uyafanye kama ambavyo tumepanga. Tusikwame hata iko tutakuja kudhalilika hapo. Sawa, na pia lishe kwa wakati. Sasa kitu cha pili. Fanya unavyoweza sasa hivi hapo. Unipatie shilingi 200. Bwana Alhaji, mimi michezo michezo na hela bwana mimi ndo sihitaji. Sasa nimekwama, kuna kitu kimenifika hapa, nitafanya nini? Wewe ndo wa kwangu, wewe damu kabisa. Sio kila kitu watu wajue majirani nini. Ya ndugu yangu na wao ngumu. Na jua lote kali hili ndugu yangu hata kunionea huruma unanibwagia tu mzigo. Nipe 200 mbwa, hivi kweli? Lakini Alhaji, mimi na wewe juzi tumepata hela sawa kabisa. Wewe wazo tu umepeleka wapi? Au unafuga majini sasa hivi wewe? Wewe umeisahau ile familia. Yaani wale hata hela ya kiwembe mpaka nitoe mimi. Kila kitu. Lakini mimi nilikwambia tu vyangu. Hii buza hii, yaani hata kalamu mtu atakatika barua yake. Shemeji tunaomba hela kalamu. Mimi nilikwambia ndugu yangu, huku buza na wanawake wa buza ndugu yangu hawataki mchezo. Wanakata, wanafunua. Sasa umeona kinachokutokea? Eh? Sasa hivi wewe unakuwa wewe mufilisi sasa. Sasa ndugu yangu mimi nikupe angalizo. Hayo mambo yako hayo na wanawake zako wabuza hao. Usije kuuza kibanda cha ulisi hiki. Mzee yule atakupaana. Eh, hey, yeah. Ha. Sasa tunafanya, fanya basi hata 150. Tumwa niangalie huko kama. Tarania kwanza. Da, huko hamna hela kaka huko. Jitahidi fanya 150. Wewe utasikia tu muamala umeingia kwenye simu yako. Utakayopata ndugu yangu ndio hiyo hiyo. Yaani ningepokea message humu hiyo 150. Nakuomba bwana, wewe uweze kushinda jambo hilo dogo tu. Ah, sasa unanipangia hapo. Kombo usiniweke bwana, yaani mambo yamenifika. Ah, wewe usijali, mimi nitakutumia. Bwana Alhaji, wewe shida yako moja tu. Wewe umwatambulisha wale kwamba wewe unafanya kazi benki. Sasa wewe kumbe utakao uonyeshe maelezo yanyooke. Ndugu zangu, shemeji, mchumba wangu, mimi nafanya kazi benki, lakini benki ninayofanya mimi kazi ni benki ya kuchangia damu. Tunahamasisha watu huko, wanakuja kutoa damu zao salama, serikali mtu akiumwa anatoa damu bure. Na hasa hawa watoto wanazaliwa sikoselia. Damu hii inawasaidia kweli kweli. Na wale wenyewe
Ndio kuingiza kwenye mradi wako. Natakiwa ni ushawishi hasa ile shemeji yangu. Hayo hadanada sana. Mara huyu, mara huyu, mara mimi. Yaani anaonekana ni mchafuzi. Lazima kumtafutia mpeleka hapa ni mshawishi nimpeleke. Wewe utakao mpime wewe. Tujue damu yake salama tuchukue kama ni chafu tumwambie bwana wewe. Alafu umenikumbusha jambo la msingi. Hata huyu unataka kuoa huyu. Huyu unataka kumuoa huyu. Na ikampime vipimo vikubwa huyu. Sasa kuna kwenda siko tena. Sasa mimi ngoja. Wewe ushamwona kinyoza anajinyoa. Basi aishe. Mimi najua kumpima huyu pia inahitaji mambo mazuri. Ukimpima huyu damu yake tujue salama ama chafu. Vitu vingine sivyo. Baadaye. Ila kwa makini. Sawa. Mbili. Kwa makini, kifika tu nyumbani nafanya. Kwa makini wazangu urudishe. Siku tatu tutakurudishia. Siku tatu tunakurudishia. Haya. Hilo usielelee hiyo familia. Hapana. Oh. Basi changamka ndugu yangu nakutegemea. Haina. Dakika ngapi? Wewe bwana wewe. Bado dakika mbili tu. Ele. Sasa sema usi. Aza! Natoka. Unaendesha? Mchango bado anatoka. Haya mshoga wangu kama anaendesha lori. Shoga wangu. Nimekuita hapa shoga wangu. Nadhani unajua jana nilizokupa na harusi. Yaani jana nimeingia harusi, unajua show nilofanya jana sijatoka hata na minya. Shoga wangu jana hujadanga. Jana umedangiwa mtu mzima. Wewe umesema na bwanako naye? Danga lipi wewe? Sio anajishona anataka kukuoa mwenye vijela? Shakumbuka. Anazo kama zote. Sasa sikia. Mimi wewe nafanya mimi wewe mimi nakudai. Nakudai gani? Ifisi. Ifaldai. Kwa pale nikishakudai tunaenda ni kwa bwanako. Tukishafika pale, shugangu nakushika na kufinyanga. Yaani nitafanya michojo yangu yote. Yaani nikifika pale uso wa kazi. Yaani hamna kucheka cheka. Wewe sasa unajitia kisura cha huruma huruma kile. Atutoe faldaini sasa. Sijui sasa kama utaenda naye kulipa fadhila au mimi nijikatae. Naweza akakonoa mpenzi wake wewe unakopunazalika afa akakuangalia lazima atatoa ile hela. Sasa akishatoa faldaini ile. 20 wewe, 20 mimi. Wewe! Leo shoga yangu 20 inahusu. Mwanangu mimi tugane pasupasu inahusu. Ninapoenda kulipa fadhila na kuepo sio kweli. Kwa 20 sio kweli. Kwenye hiyo picha kwanza stelingi nani? Hapo sasa ndo tajulikana dui nani stelingi nani. Sasa kama mimi ndo stelingi maana yake mimi ile issue sinanihusu mimi. Zangu hizi yako hii moja. Kwa hiyo deal nilipanga mimi wewe chukue 30 mimi chukue 10,000. Basi kwa vipi deal life? Hadi kushinda sio kweli. Masiala 20 mimi 20 wewe danka yangu mimi. Ninapoenda kule kunengeneka na kuepo. Afu leo kirahisi kabisa 20 mimi 20 wewe inahusu. Tunapoenda kuchukua hela tunasimama chap chap tunamaliza mambo tunaenda kwa nimekwambia wewe ndio kamdangii. Utukishapoa hizo hela sasa tunajua mwenye kaka na kulipa fadhila au tunajichekecha. Sasa wewe dini nilipanga mimi eti mimi nichukue 10,000 wewe chukue 30 inahusu. Unaleta ubabaifu hapa? Mimi na wewe tutoa mjini. Madili kama haya nazaje kufa? Sikiliza yule ng'ombe kazi yake tunamkamata tunamkamua maziwa yani pasu kwa pasu 20 shilingi sababu dini nimelipanga mimi ungelipanga wewe sawa kama vipi dini life tuende na mchakato mwingine wewe watoto wa mjini wagombani hata siku hii na zuliani shoga ninachokula mimi ndio unachokula ninapopita na unapita si hatuna taa hivi hicho ndio chukiacha basi haina shida shoga twende tukapige shosho kwa 20 hamna shida fresh haina shida hata mambo kuongea sana ndio Nini tatizo? Kuna nini? Hamna ukwema hapa. Mimi ninamdai huyo mwanamke wako hela yangu. Hela yangu ina miezi mitatu. Kila siku nimevumilia tu hata kunipa hela yangu. Jamani naomba hela yangu nimechoka. Hela yangu mnisumbue. Eti vimekuaje bwana? Sikuna ule mtu alokuambia chizana hivi kwa banalidai. Basi ndio huyo mtani pale njiani kanzalisha kanichamba vya kutosha nikamwambia wewe sikiliza. Wala tusigombani usinichambe mwenzio na bwanangu basi. Anafanya kazi benki twende akakupe ndo mguu tumekuja hapa baby mpetwe laki aende. Na mbona usinipigie simu kama unakuja labda? Okay, kwa mfano singenikuta hapa singekuwa mnagombana. Sasa si mpenzi wangu mimi. Ratiba zako muda wako kazini kwenda kurudi yote najua mpaka tupigiane simu.
Hii tunakuja tunataka tufumanie. Sasa kwa nini usingeza mvumilie rafiki yako wa karibu? Mimi ninataka hela yangu. Bibi yule namdai 40,000 yangu tangia sasa hivi na miezi miwili au mitatu. Kila siku ananzungusha mimi nimechoka. Ndio hivi hapa nimekutana naye, ndio kaniambia nakuita sijui na bwanake kibosi sijui kibosi ile 100 ni usu. Kinachotaka mimi hapa hela yangu mchezo uishe. Nimechoka. Hela yangu mwenyewe akili mnisimange sitaki bwana. Lakini kitu kingine niulize swali. Hii michezo mnacheza mwezi takuvumiliana mtu kwa mfano. Nimekwambia nimemvumilia miezi miwili. Kama vipi niende mimi nikamsangule kila kitu ndani kwake. Ndio kilichobaki sasa kuchanganya. Nimekuja huko ananiambia nije kuna huko na analeta kalenda. Nimechoka. Ah, nikikupa hiyo shilingi hela yako shilingi 40. Na kitu kingine ambacho unamdai? Hamna chochote ninachomdai. Mimi nipe mpunga wangu nisipe. Kwa hizi na ziada pia za kwako. Bibi mtu hesabu. Achana na sasa mpa mtu akelele. Na hesabu nini? Acha. Jamani shemeji mimi nilikuwepo. Wana bila watu kama hivi. Watu ambao hawezi kuvumilia kwa lolote lile. Bibi ndugu kwa fundisho, shajifunza nitaacha. Tabadilika kabisa nitaacha masuala yote ya madini. Makini na mimi niishi kwa amani. Angalia jamaa marafiki yana ambao utakuwa kuwa nao. Tafuta watu wa starabu ambapo wakiona na shida zako zinakuwa shida zao. Sio unavamia vamia tu. Sawa. Kuna basi na hiyo. Ah, nawasha kwa mfono, nawasha moto mimi. Napiga nini? Eh? Kwa kipindi cha Yesu hapo na mwili za baba afanyaje mkate wa shule. Namna hiyo. Ah. Ah. Oh. Ah, fadhali umekuja fadhali. Yaani hapa ni kwa sherehe. Yaani moja ikai. Bili ya sinami, tatu wa inami. Yani siye, yovyo. Kani? Nisema mamangu, mbona umekuja dada angu. Labu nito kufanya makalacha hapa, kupika pika na shavulika. Lika toka. Hebi kwa mbiki tukaka. Kwanzi ya leo, na siku sojita. Umudaki, sipiki. Kani, mwenzio nafonio na asubuhi na vinaenda kule kwa mchumba wangu na chukua la kula. Asubuhi, mchana. Sasa nikujishughulisha kupika nini wakati na mimi nipate kibosi ile. Wao kinisubiria mundani nitakuchulia. Sasa sisi tutaishi yeishi yenyewe ndani. Tutaishi yeishi hiyo vipi? Tutaishi hivyo hivyo. Mimi kushangaa. Yaani unaumwa njafu bado umekaa hapo kitako. Eh? Na shemeji unaye. Shemeji nimekutambulisha. Kwa naona kwa mzembe. Eh? Kwa nishakwambia kwa kuwa mimi nakujua kakaangu napenda sugu. Wei! Fanya shemeji yako. Eh? Sasa tunafanyaje? Unamwachia yule. Nenda kamuombe naye anakupa hela kumjana namna kupika. Ha? Sasa hivi tuache tu relax na mimi mwili mwingine. Kwa ukikaa kwa ushauri yako utachelewa. Eh, usiniambie bwana. Kwa unataka kuniambia pale nikimwambia bwana shemeji atakaye kula nini fresh fresh ya refresh. Mm. Ha? Tena anavyopenda ukimwomba hela, anaviba bichwa hilo. Ha? Eh. Wewe, acha niende sasa hivi. Tete masuala na njaa wewe. Tulia. Shemeji. Ala. Huko huko. Mwashemeji bwana. Au kukuku. Acha tu. Eh, yani wewe. Yani wewe usiniambie yani shemeji ni njaa. Nilikuwa na njaa mimi shemeji, nilikuwa na njaa mimi. Sasa akila kaya sema, nifanyeje mimi na njaa mimi, nifanyeje. Dakika nchuma mbe, nina kwa shemeji yako, nina kwa shemeji yako. Kaya sema, nisilaze damu, hapo hapo mdo uli, kafikia nga ona kuja nije. Kwa hiyo ndo hii mbiwa,
Hapo napata wali mchafu, wali mweupe, biriani, unaweka choroko, maji ya kunde, majani ya kunde, kisamvu, majani ya maboga. Ah, inakuwa shilingi 6,700. Shemeji, lakini katika kipindi kama hichi hapa kidogo kama kigumu kwako. Kwa nini usingekuwa unafanya matumizi kulingana na jinsi ya upataji wako? Labda kwa unaenda kwa mantilia hivi, chakula kizuri 1,000, 1,500. Unaomba na maji pale kwenye kidoo pale na mimina unagonga pale baada ya menyu ile fresh kwa gharama ndogo kabisa 1,500 au 1,000. Semeni bwana ni wewe hivyo vyakula vya buku jeo si buku 200 buku 2 si buku 800 nilikuwa nakula zamani zamani hapo yani akalikia unakula unaomba na maji kidogo kwenye kidomo na kumiminia hivi ya moto ya baridi hatuna bwana unakunywa. Kwa sasa hivi umepata. Wewe kwa sasa hivi kwa vile uko na shemeji huwezi chakula vya bei rafiki. Wow. Sasa hivi shemeji ipo kwa kuniangalia shemeji. Mimi hapa nikale chakula cha 1,500, 1,200. Maji ya kunywa kwa mama mtia kwenye kidumu. Niwekee bwana hakuna ya baridi ya moto. Nipe wao. Sio atanicheka watu. Shemeji yako anafanya kazi benki. Meneja, leo unakula chakula cha 1,500 afunye. Watu watanionaje hapo? Sio atanicheka. Sawa. Basi sawa. Maisha yako yanafanya charge sasa hivi. Sawa sana. Hivi shemeji? Ndio. Nikuulize kitu. Ndio. Shemeji uko wapi wewe? Eh? Duniani hapa. Tumepata tabu. Dada alikwambia hapo nyuma tulikuwa tunapata tabu hapo kipindi cha nyuma tulipata tabu. Hilo haja niambie. Ah, njoo tupiga kama fisi na mifupa. Kwani bibi kaondoka kwenda kijijini? Hapa tabidi arudi. Eh, tayari kwa kale, kwa bibi nenda kijijini. Unataka kurudi mjini? Hata anaenda wapi? Mbili arudi. Eh, sio shemeji upo. Tutajadili. Eh? Ila mimi nijadiliana na dada yako afu tuone njia sahihi nzuri zaidi ni ipi. Ni hapo ndo zapita shemeji. Ujadili unachukua muda. Mimi mbili arudi. Wangu kwatu. Kwatu kabisa. Eh. Sawa. Basi sawa. Eh? Basi sawa. Sawa kabisa. Mimi ndipo nipo. Bwana basi nitakuta pale kijiji na ninyi wenyewe mmefunga pale. Ndio. Hai kijiji nani yuko kwenye chakula pale eh? Ndio. Basi sawa kapata chakula. Wewe. Sawa shewe. Mungu yu mwema. Ah, hii sio familia. Kila kikae hapo kimona mtu paka utakukimbia. Hii sio familia hii. Ah. Nani hapa lazima mjina sio. Hii si hii. Maisha gani haya? Amne fundi. Amne fundi. Nisaidie nini? Nimekuja kuona mpenzi wangu. Mimi naye tuna mapenzi. Mapenzi yangu mimi na yashakufa toka enzi hizo. Sijui umenielewa. Tena marufuku yeye mwanzo na mwisho kufika hapa kwetu. Pili mimi nataka kuolewa naomba usije ukaniharibia ndoa yangu eh. Umenisikia vizuri? Mimi bado nakupenda mpenzi wangu. Wewe unanipenda nani? Hebu nitokee hapa. Nilishapendwa toka niko tumboni nataka kuzaliwa uje unipende mimi mtu mzima wewe nahusu. Sikiza nikwambie kitu. Unilipe hela zangu zote nilokupea. Hela? Hela gani? Juzi tu mmoja uchukua 50 sio wewe? Vizuri. Sikuna kazi nilokuwa nakufanyia. Sema haraka na nina shughuli zangu ndani na lingine. Mimi nataka hela zangu. Una hela zako unanidai? Nige basi hela zangu nataka hela zangu. Unataka hela yako? Eh, hela yangu. Nakuuliza tena unataka hela yako? Ndio ni hela zangu. Unataka hela yako? Eh. Na ni hela yangu. Bona hela. Sogea hapa. Sogea hapa nakuuliza. Bona hela. Tena nakwambia. Iwe mwanzo na mwisho kufika hapa kwetu. Ndio uende usije kaniharibia siku mimi. Sawa. Sawa nenda huko bwana, ulete mambo meusi yako. Viangalie. Jana umegani nene tufetufete tema alieleweki. Ndugu
ndugu yangu nimekuita hapa. Kukuomba uache kuvunja misingi ya kiahaki za kibinadamu. Unajua wewe sasa hivi umekuwa kama muhaini. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu haki za binadamu zinakataza mtu kumnyanyasa binadamu mwenzie kwa ajili ya cheo, kitu ama aina yoyote ile ya unyanyasaji. Sasa wewe unamnyanyasa bwana Alhaji. Unamnyanyasa kwa sababu Alhaji anataka kumuoa dada yako. Basi wewe ndio unamkandamiza hapo hapo. Matatizo yote ya familia yako unambwagia yeye. Pa! Sasa huo sio msingi mzuri wa kiutu bwana Masantula huo. Ina maana wewe njenje umekosa cha kufanya, ukazurura, ukasema ngoja nimfuate sasa Masantula. Unaona bwana? Uje unielezee vitu kama hivyo vya kijinga jinga. Wewe ushaona sasa familia inapendeza. Familia inakula vizuri. Unaona? Tunavaa tunapendeza na tunakula vitu vitamu vitamu. Roho sasa ishaanza kukuuma, eh? Wewe ni shemeji yangu mimi. Na shemeji yangu mimi anajituma. Shemeji yangu mimi anatupenda kwa sababu tuna uhakika shemeji yetu anafanya kazi benki. Wewe nini bwana? Kwa hiyo kiroho kinakukeleketa, si ndio? Kiroho kinakukeleketa. Benki. Unajua bwana Masantula, sasa hivi mtu akikwambia nafanya kazi benki, nipo benki, mchunguze vizuri. Tena kaa naye akudadafulie kwa sababu sasa hivi kuna benki ya damu na benki nyingine huko. Sasa wewe unataka mtu anafanya kazi benki tukaishia hapo hapo ukajua miela? Hapana. Yule bwana Alhaji yupo kwenye benki ya damu. Huo ni wivu. Wewe unaleta ni wivu kwa sababu wewe unaleta huo ni wivu. Nakwambia hivi, wewe kazi yako wewe ishaicha. Barua tushasoma sisi. Labda subiri hivi mansi wakati wa harusi kwa sababu wewe hata ukoko utakula kwa sababu harusi ikataliwi mtu. Mimi ndo mshenga na ndio mwenye dhamana ya kuja hapa kuzungumza na wewe. Ndio maana nimekuja. Ninayo mamlaka ya kuzungumza na wewe kwa sababu mimi ndo mshenga. Sijaja hapa kupayuka. Na si mwelewa sana kwenye masuala ya kupiga kelele kama radi ambazo mvua zake hazinyeshi. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi nimechoka kweli kukopwa. Huyu bwana Alhaji huyu kuambia nini kwamba bwana mimi sina hela hawezi. Kwa mkimpiga kirungu anakuja kwangu mimi sasa. Oya nikopeshe, anachanganyikiwa mtoto wa watu. Nikopeshe. Na mimi kumkopesha mtu afu najua ile hela nilomkopesha inakwenda kwenu. Ndio roho yangu inaniuma kweli. Hey, kwa kuwa unaonekana harufu yako inaonyesha kabisa una nyota ya mkopo. Una nyota ya sakosi hivi. Nyota ya mkopo hivi. Sio mkopo wa choni, mkopo mane utakopwa sana. Lakini sisi maisha yetu yaache kama yalivyo. Sawa. Kazi yako ya barua ishaisha. Subiri mpunga baadaye. Wewe unajichetua. Sasa mimi nikupe angalizo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sheria yake inasema kwamba mtu yoyote atakayekula kitu cha wizi na yeye ni mwizi tu. Sasa huyu shemeji yako huyu mnavomuomba omba hela huyu atakwenda kuiba. Akishaiba atawaletea nyumba ile labu ya mnada. Mimi nakwambia kibanda chenu kitapigwa mnada kwa sababu nyinyi mnashiriki kula vitu vya wizi. Shemeba yeye. Sasa sisi tunakuwa tumeiba na wewe umekula cha mwizi. Ah shemeji. Ah alioiba nani? Sasa mimi ngoja nikwambie. Mimi naondoka. Na hichi kitumbo unachokivimbisha kwa sababu ya kumuomba omba hela shemeji yako, hebu msubiri basi hata dada yako kwanza olewe. Unakosea baba, hichi sio kitumbo, huu ni uhakika. Uhakika. Kitambi chenye kimekaa hivi ndio yule yuko benki ya damu. Ukiwa una ugonjwa ukienda kule kweli shemeji yako kwa benki ya damu utachukua dawa bam bure. Lakini sio hela, hela iwe kwa hela hana. Ni wivu tu. Huo ni wivu tu. Utapata taabu sana bwana Njenje. Huo ni wivu tu. Ukiona watu wanakaa wana stunch huko wanatembea unakoleta mambo ya ajabu. Pia unisikize kwa makini. Guest hiyo siitaki. Guest gani ukitaka huduma asubuhi naletewa jioni? Na mimi nataka nije hapo fasta nile kichwa niondoke, nataka ni mwae mchumba wangu. Habari za kukaa tushindane mpaka tufanane sura siitaki. Ndio nishakwambia fanya haraka haraka, nataka ni mwae mchumba wangu alonitolea. Ha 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 ha. Yani dada yangu, nakwambia nilichokikuta leo leo imeniuma sana. Oh, si nini? Unapata taabu? Mnamchora tu rafiki yangu. Mnamchora ndugu yangu. Kwanza dada yako mwenyewe hana lolote. Dada yako anadanga ovyo. Ana dini na vishando wanahangaika naye huko. Sijui kibwengo. Nikamwambia, "He? Unasema nini nje? Nje, kwa nini mimi? Kwa nini sisi? Kwa nini wao? Kwa nini?"
Kaka mbona simelewa changanya nimetoka kwenye mudi unajua naongea na danga langu hapa nkale kichwa. Achana na mudi, dili na njenje. Njenje anakuja anaongea maneno ya ajabu. Oh! Nikamwambia leo nimeshakwambia sasa. Eh, nikamwambia da. Leo niuma sana. Kwanza huyo oh oh shimejeni mwenyewe afanye kazi benki, afanye kazi ya benki ya damu, benki ya damu huko. Hii sasa juuza jamani. Shemeji ana damu ya kunguni? Shemeji ana damu ya kunguni? Kaka una nini paka na mimi unanitoa mudi? Na kutoa mudi wapi? Achana na mudi. Kwa sababu njenje hawezi kuongea vitu vya kijinga. Huyu huyu nemjua mimi? Kuna kuna njenje. Huyo huyo, huyo huyo. Alafu kaka, unjua njenje atutafuta sana. Mimi mwenyewe nashangaa. Hizi habari yeye kukazitoa wapi? Oh, afanye kazi ya benki, afanye kazi ya damu kasikia na shauri ya damu. Nakwambia nenda ili ni human and ili ni human mimi. Nikinyuma paka aja ndogo ikataka kutoka jinsi nilivyonyuma nikajibana mtoto wa kiume nikasema sitoi kitu hata kama nimeumia sitoi hivi huyu njenje atafuta nini katika familia yetu uje njenje na mwana mtoto mdogo sana kama sisimizi alafu mimi kudanga kwangu tunamhusu nini anataka nimdangie yeye ndio najiuliza niulize hao anakutaka mimi nini kukula madoli yule mimi nashanga ndugu gani nywele zimekaa hivi kwanza nywele zimekaa kama hazina mwelekeo zimeminyana alafu zimekaa hivi ovyo ovyo kama funza kwa hiyo kaka wewe unataka huyu njenje tumfanye nini maana yake mimi njenje kwangu mtoto mdogo kama sisimizi vile ninavyomuona mimi maana yake ninaomwazia mimi kubwa kuliko hii dunia yani wewe unaweza kumfanya Sikaka mfanye mabweza, wewe mfanye vyo vyote. Basi kakangu sikiliza. Wewe usikonde kama njenje, anataka kukumiza wewe akili yako paka kutie vibe la kichwa. Kangu kiwa na hasira uchelewe kutaka kujua. Basi sasa unakumbuka, unakumbuka siku ile tembo alizingua na tembo alivozingua. Hiyo bonge la pamoja. Ba, tembo chali. Paka leo nikipita mikumi tembo wote. Eh, kono lile. Ngoja nimfuate huko huko kwake tukapambane mimi na huyo njenje. Fanya vyo vyote dada. Sasa tulia. Mimi namfuata sasa hivi huyo njenje. Eh, bora. Watu wana mambo ya ajabu kweli hapa. Zamani hapa tumekaa wenyewe na kwa familia yetu. Tukila vidagaa, ongei jamani. Tunakula hapa vimlenda, hawasemi. Sasa saizi mnaona ugwaba, wali kwio tunakula na si nini? Nne, masatu. Na mtu kome! Mtu kome, tunanenepa. Njenje! Wenjenje! Bibi harusi, karibu sana bwana. Unataka kunikaribisha umeniingiza ndani na nikaribishia nje na usu. Ah, karibu. Lakini bibi harusi kukaa faraga na mshenga wake. Sio ungwana huo kwa sababu haya mambo mazito haya. Haya mambo mazito ya kukaa faraga haya. Tena nakwambia wewe. Hivi kinakuuma sana mwanamume wewe. Ukatoka hapo kaenda kumwambia kakaangu eti yote acha tumchune tuachofa. Wewe nakuhusu nini? Hivi umetumwa? Umeagizwa? Jamani, mimi niumie kwa lipi? Mimi ni mshenga tu. Kazi yangu ni kuweka sawa ambapo sehemu haijakaa sawa. Yaani kwenye matifutifu, mimi kazi yangu ndio napita sasa. Kusawazisha ili mambo yaende sawa mpaka tufike kwenye hatua ile ndoa yenyewe. Alafu nimekwambia yule bwanangu anafanya kazi benki upo eh? Habari za kumwambia anafanya kazi msiwi mambo ya madamu hayatuhusu. Sasa kwenye hilo nilitaka nikutafuta hata wewe tukae chini tulizungumze. Kwa sababu mimi ndio mshenga ndio mwenye mamlaka ya kukaa kuzungumza mambo ambayo haya hajakaa sawa. Kiukweli yule bwana nyinyi mnamnyonya sana. Kule benki ya damu wanamnyonya damu. Lakini akirudi mtaani nanyi mnamnyonya kweli mifukoni. Hili sasa sio jambo jema jamani hili. Then hapo hapo hiyo kauli yako. Hobe alikwambia na kisima cha damu pale alipo paka wamnyonye. Unaumia sana shiti kilo chako kinakukonda mimi kumchuna yule hela. Yule mchumba wangu mimi. Unajua hapa kapenda nini? Hapa kakwama lazima anipe kila ninachokitaka. Upo babu? Mwanaume mzima. Ndio maana mimi nakwambia wewe yaani umepata ushenga tu lakini sana mwanaume kinondoni. Sawa. Sasa mimi ngoja nikwambie jambo moja. Usije hapa kwa umemnipayukia payukia ukaona yule umejichetua chetua. Wewe ni mwanamke wa buza tu kwanza ulieleweke. Na mimi nataka nikupe onyo. Mimi ni mshenga wako. Acheni kumchuna sio ungwana huo. Eti umechina. Ningetiwa ndimu nichachuke ili nidamshi. Nilichochina kitu gani? Kama ulikuwa ujui mimi ndo amne mwanamke wa buza kwa mparange. Tena nakwambia leo hapa nimekuja kiustaarabu.
kesho nikija tena nikisikia maneno yako timbwi ndakalokuja kufanya utanijua mimi ndo kama mwanamke wa buza amne mimi kuna mwingine fotokopi. Upo kama inakuuma una ndugu mtafutia muoe. Yule anataka kukuoa. Tulia akuoa kweke ndani muzae watoto. Ndio faida atakayopata. Unaona mimi nimeokota dodo chini ya mkorosho eh? Kwa taarifa yako ile bahati yangu na riziki yangu. Sasa ukiuleta wewe na mke wako abuza kwenye masuala ya Mungu, utakuwa unakosea kweli kweli bibi yamne. Ah nenda kaoge. Nipe sabuni. Eh, utajijui. Chevu. Po. Ana ale haja ya nawa. Nimekwambia wala ange abuza maya mwanamke abuza ana mtamba mchenga wake. Jamani buza, mimi nilishamwambia Haji wanawake wabuza hawafai. Sasa huyu mtoto, huyu mtoto amne huyu. Na alaika kubali vipi kwenda kwa mpalange? Anavaa nguo nzuri za chima kumbe anaenda kwa mpalange. Washemeji bwana, tunasema karibu sana. Sasa leo kwa sababu umekuja nyumbani aina amna budi lazima tufanye mambo yaende sawa au unasemaje bwana shemeji? Labda wewe kama wewe bwana shemeji uliko unapendelea kula vitu gani hivi yani labda wali hivi fulani acha na wali mupi wali mchafu hivi unazungumzia pilau ama biliani au kipaja cha mbuzi na mbavu zake yani kitu fulani hivi vyenye kufanya wewe uweze kula ukapendeza au biliani biliani na makoloni. Shemeji kusema kweli mimi napenda kula vizuri. Usiniambie wewe. Nakutia sana na kula vizuri. Yaani vizuri afu nakula sana. Wewe mniambie wewe unapenda kula nini? Mimi kama nimepumzika tu nyumbani. Ninapenda sana kama kuna biriani hivi na kuku. Biriani kuku. Biriani kuku. Biriani kuku eh? Ka pilipili fani katengenezwe pale ka kuchemsha kale. Lakini sasa kama itakupo na kajuisi pembeni, juisi ya fruit, yani mchanganyiko wa matunda. Alafu na kamaji kabaridi kamekaa pembeni, tikiti liko hapo. Yani meza ichafuke. Juisi yani ni shemeji. Juma. Leo tupige vyuma leo. Tunakula vyuma. Mimi vyuma sikimia. Sasa shemeji hata kama utumie sisi tutatumia. Watu wanaangalia show tu. Sisi tunakula vyuma au unaangalia show. Tena tunakula pombe mikali mikali ile. Ile unasema keini kei bwana. Keini kei bwana. Sasa. Hivi dada. Jamani, hivi unavyoona kwa gharama zote hizo zinaweza kufika shingapi? Biriani kuku. Biriani kuku wewe. Sio ya nyingi sana kama 40 vika. 40 eh? 40. 40 eti. 40 tu natoa. Shemeji? Naam. Mpe. Nini? Mpe wewe. Mpe. Kwani ina sijikuwa sijaelewa. Kumbe inatoka kwangu. Vitu vyote dada akasema gharama ni 40. Mpe tu. Niende nikachukue vifaa niki hapa niandae wa house. Rosi ya biliani kuku au sio? Mpe. Au tungefanya basi na nini ugali. Tena yeye tumekula ugali dar. Usiku wewe tumekula ugali paka tunaota tuna. Ugali mwani. Tena. Ugali mwani. Mpe bwana. Acha kabisa. Ya. Wewe pasta kama upepo. Watu wanataka leo tunataka tu fry tu enjoy hapa. Tule tupige vyuma. Hivi amne simu zangu zioni na hata message pia kuna dekiziwi au kipofu uoni. Hebu sikiliza sasa. Kwa mstaarabu umefika hapa kwa watu. Kaka yangu na mwana na shemeji yako pia hata salamu inakushinda aza. Yaani wewe ungekuwa kwanza mstaarabu ungepokea simu zangu na ungejibu message zangu. Yaani mimi muda wote tangia asubuhi na kutesti wewe tu. Mtu mmoja mimi ninachotaka hapa hela yangu. Sina ustaarabu. Kondada nini? Tenzo nini? Ahusu unamuelewa mambo yake kafika hapa anaongea mambo juu juu mambo yao vipi? Anakudai nini? Sema andae lake 30. Ah. Atupo vile mmoja ujue ni afya kwa maisha ya binadamu. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hebu dada samani kidogo. Labda mimi nitoe ushauri jamani. Kwa kuwa kuna hilo deni. Na wewe sasa shilingi 40 nimekupa kwa ajili ya chakula. Sasa punguza shilingi 30 mlipe deni lake. Alafu sisi tutajua kama tupike ugali na nyama hivi nunua nusu kilo ni tunakula mbona? Maisha naendelea. Profesa, sina kitu gani shemeji?
biliani baya, biliani sheme, biliani. Ani wa mwendo wa biliani. Au sio kaka? Shemeji mpe tu. Jamani, ninachotaka hela yangu. Hapa fenye tumeongezea nini? Tutaje kunyang'anya mafafu yetu mmoja hapo. Hata hizo hela unachukua hela sio poa. Fata dada, achana naye. Wana wake nyoo wanakuwa busy, wao babe babe. Unajua bwana shemeji, kuna vitu vingine vinavyokuja, mambo yanaingiliana. Kanapoingia kaanema, kanapoingia kaanema, na watu wanaingiza kaka kama tatizo, na wenyewe wanaingia hapo hapo kwenye kaanema. Ni tatizo. Kaka Gamne. Shwari vipi? Kama kawaida. Kawaida. Gamne yuko wapi? Gamne nimemkuta hapo. Gamne hayupo. Nini? Shida yako nini? Inamdai shilingi 6000 na deni langu. Labda nikushauri brother. Huyo unayosema unamdai hapa hayupo. Kwa labda ungekuja baadaye au ungekuja kesho. Ah, kwa kesho sio kweli. Ninamdai shilingi 6000 yangu kwa sababu tena tunazungushana tena kuhusu utoto ndugu yangu. Mpe tu, sijali mpe tu. Mambo kama hayo. Kesho kesho. Hapa chini sisi tunafanyaje? Ah, sikia kwambie, acha nene dukani. Sabaki 4000. Sasa mimi si nakula vuma leo shemeji. Wacha nuri na sigara za 4000. Kwa hiyo umezuia na hiyo shilingi 4000. Eh, ndio. Sasa hivi nakuja. Wewe tena kuchukua stako wewe. Nakuja na naenda kuchukua fegi. Mikimbio. Mimi sio kwamba na nyata nafanya nini. Mimi hapa natoroka, ndo naondoka mazima. Yaani kwa kusema ukweli, mimi chakula nimesusa, mtakula nyinyi wenyewe. Maisha yenu, staili yenu ya maisha, mimi nimeshindwa. Huo ndio ukweli. Wanawake wabuza sijui mko vipi. Yaani kweli nataka tu nimetamani, tena nyinyi mmenitamanisha. Wewe tule chakula kizuri, sio kitu gani kitu gani. Mimi nakula sana. Matokeo ya siku kula kwangu sana au kupenda kula kwangu kama nilivyonichombeza, oh, shilingi 40. Gharama anatoa nani? Mimi tena. Yaani mgeni nimekuja, baadaye mnihudumie, natoa mimi hela. Hata chakula kuleni. Yaani hizo hela tumieni, mimi nimeshindwa. Umemaliza? Ah, hela hizo ndo hayo. Nimeshindwa juu ya maisha yenu. Nasema acha niseme kweli. Nimeshindwa juu ya namna ya maisha yenu. Yaani shida zote sasa za kwenu mniangushia mimi. Lazima tukuangushie. Wewe si unafanya kazi benki? Na alafu ulivyonifuata mimi nilikwambiaje? Na majukumu yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo majukumu ndo kwanza na kuanzia leo tunajifanya nataka kukimbia. Una akili timamu wewe? Sasa benki si ni kazi lakini. Sasa kwa ni benki mimi ningefika pale na chota tu wewe. Kwa baba nikisima cha maji ningefika na chota najaza katika ndoo zangu. Kinachonishangaza mimi unachosha ndo kwanza asubuhi. Saa 2 tu nashika hata saa 3 usiku hatujafika. Unachochoka hiyo kweli? Hapo usijakaa vizuri kaja mtu anadai shilingi 30. Natoa tena mimi. Hapo ukatokea mtu anakuja wewe umemkopa mtu wa viatu sio? Amekuja amedai hela yake pale. Hela ya viatu shilingi 6000. Amechukua shilingi 10000 ndio akaniambia hii 10000 nataka kununua sigara. Yaani hela 1000 nakuja nayo mfukoni naondoka kwa hela yani si hata sielewi. Fikiria maisha gani haya? Hamwezi kubana matumizi. Haya ni moja ya matumizi yako. Alafu eti shilingi 10000. Unajua kunyanya kwetu tunapata 200 tunanunua 100. Una haya wala hujui vibaya. Sasa nakwambiaje wewe bosi? Sisi maskini kwa hiyo umeingia lazima matatizo yetu yote tutatulie. Tena niangalie ili siku nyingine usije ukasubutu karudia tena kwa wanawake wabuza. Eti wanawake wabuza nilifikiri hamna matumizi. Fikiri hamna matumizi kwa sisi vitu tunapata bure. Wewe si unafanya kazi benki? Ah, hiyo ni sawa nafanya kazi benki. Lakini wewe umenikariri vibaya. Mimi ninafanya kazi benki ya damu. Sasa hizo pesa mnavotaka matumizi makubwa makubwa ya kiisrafu namna hii inafanyaje? Siku sitakuja kuwa mwizi mimi. Kwa hiyo nimeona hapana. Mimi bwana naona mahusiano yetu leo yao yameishia hapa. Nisikilize ninachokwambia. Tena ulikuingia akilini mimi siachiki. Buza hii nzima Abiola njia panda kwa Mpalange. Kote unajua wewe ndio nimempata sasa hivi bosi nitanua ninenepe. Leo nasema mimi nikuachike. Una haya? Sasa unangangania kwa nini kama mimi nimeshasema basi aishe? Sio utakao kukubali? Mimi sijui kuachwa. Kama ulivyoingia, haya maji ushavulia nguo. Unabudi uyaoge. Umenielewa baba sijui? Tena huko ulipokimbia baba. Ah,
Ukitaka staili nzuri wewe usinge toroka. Watu wakitokea. Sasa wewe umetoroka. Wewe mwizi. Umekuja kwetu mwenyewe kwa miguu yako. Sasa kama unataka tubadilishe staili ili usiendelee kutoka nikushike mkono na kushika mkono yenyewe kidikteta. Pende. Niachia nende benki kwanza. Hatuwe hela hiyo. Ndio kwa sababu na mikombe. Nataka wale mkapo wale mikombe.